Jack Grealish na oza wa Aston Villa ameomba radhi baada ya kuvunja agizo la serikali la kujifungia ndani ili kupunguza maambukizi. Grealish anacheza na nyota wa Tanzania Bwana Samata amesema kuwa rafiki yake ndiye aliyemshawishi kufanya kosa hilo. Kila mtu kujifungia ndani ni wakati mgumu kwa sasa. Nilipata simu kutoka kwa rafiki yangu akitaka nikamuone kwake. Na kwa ujinga wangu nilikubali kufanya hivyo. Sitaki mtu yeyote afanye kosa kama hili. Hakika nahitaji kukaa nyumbani na kufuata maagizo aliyoweka na serikali. Alisema nyota huyo. Ligi kuu nchini Uingereza imesimama kwa muda na inatarajia kurejea tena Aprili 30 iwapo hali ya maambukizi itapungua.